ni Mkinchasa. Mkinchasa ndio maana ana wei. Unajua Kinchasa wengi wana mikogo mikogo. Alafu mtu ambaye atoka Kinchasa afunde mstaarabu kuliko maelezo ni Maxi. Maxi ni mstaarabu sana afu anatokea Kinchasa. Sasa Bareke anatokea kwenye chama langu Badi ya Ngwenazi. Kwa hiyo huyu once ravens always raven. Huyu ni kunguru. Ndio maana hata salamu zetu ile kunguru kunguru, kwa sababu huyu ni raven, huyu ni kunguru, ingawa anatokea Kinshasa. Wakati upo Kinshasa, kuna timu moja inaitwa Standard Belemba. Standard Belemba yenyewe iko Kinshasa pale pale, inashiriki ile ligi za wilaya zile, tuite hivyo, zile ligi za wilaya. Bareke alikuwa anafunga sana kwenye hizo ligi za wilaya, sana anafunga. Mwana wa sababu Kinshasa si jimbo. Kwa hiyo alikuwa na yes, hizo ligi za majimbo tu, ile ligi za majimbo. Hiyo Standard Lemba, yeye alikuwa anacheza na yule beki wa Singida Fountain Gate, yule Fountain Gate at the moment anaitwa BMA Karno. BMA Karno ndo alikuwa timu hii moja Standard Lemba. Baadaye akaondoka akaenda wapi? Akaenda Mazembe. Mazembe alimuona Kinshasa ule, akaenda Mazembe Lubumbashi, afu BM Karno akaenda GS de Kinshasa ya pale pale Kinshasa. No, na Bareke alienda, Bareke alipitia GS de Kinshasa ndo akakutana na BM Karno. Karno baadaye akatoka na Bareke, naye akatoka Bareke akaenda kujiunga na Kunguru wa Lubumbashi. Msimu ambao Jean Baleke anakuwa top scorer ndio msimu ambao Max Nzengeli anakuwa MVP wa ligi. Ndio msimu ambao Henok Inonga Baka anakuwa beki bora wa ligi. Ya striker Baleke, msimu ule baadaye wanaenda Chan kule. Baleke alikuwa anaanza Alido Kayembe. I think Alido Kayembe anaanza no, Makusu ndo alikuwa anaanza. Jean-Marc Makusu Mumbele ndo alikuwa anaanza. Mwana bwana. Kwa hiyo iko hivyo. Haya, watu wanauliza sana kuhusu Mpanzu. Mpanzu, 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 Eli Mpanzu. Eli Mpanzu bwana. Sasa kuna watu na rekodi ya foneka YouTube. Hatari sana. Aidani Mlimila yule, Aidani Mlimila mwanangu yule pale anaondoka. Mwana bwana. Yes. Eli Mpanzu ajenda kujoin na yes, Vita. Unajua Vita wapo Kinshasa, uwanja wa Tata Rafael. Wanafanya mazoezi yao uwanja wa Tata Rafael. Kwa hiyo naye ni mtoro kazini. Ingaje contract yake imeisha, lakini ilibidi aende kwanza kwenye klabu kuchukua release letter, alafu maisha mengine yaendelee. Ameshamaliza contract na Vita Club. Kwa hiyo inabidi aende Vita akachukua release letter na aganye nao kwa wema. Kwa hiyo anatakiwa kurudi wapi? Kenya. Bad luck bwana yule hajarudi. Anaonekana tu ana train maeneo mbalimbali mengine mengine. Lakini kwa hiyo anyways, the Young Africans against the Amakhosi. Amakhosi. Ona bwana. Mpanzo ni kwa mwingi sana Mpanzo. Mpanzo, Mpanzo, Mpanzo. Mpanzo, mchezaji yule wa timu, kuna timu na mmiliki. Kongo wako hivi. Kongo sio wachezaji wote. Ila asilimia kubwa mchezaji anakuwa na, kwa sababu wenyewe wana potential, kwa sababu wakongomani wana potential kinoma. Yaani most of them wana talent, wana talent nyingi sana. Ni vile tu nchi yao tulituli ile. Lakini wakongo wana talent kubwa sana. But mpira wao pia upo katika semi professional. Yaani mpira wao upo chini sana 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 kwa maana ya professionalism katika football. Iko chini sana. Sasa na ndio maana hata viwanja ambavyo wanatumia
asilimia kubwa ya Kongo, sisemi vyote sababu sina uhakika wa research, ila asilimia kubwa ya Kongo wanatumia viwanja vya nyasi bandia. Mwana bwana, yes, wanatumia nyasi bandia. Alafu kuna sheria fulani ambazo sio rafiki, na ndo ligi ambayo pengine kwenye ligi za hapa karibuni za haya mataifa yetu jirani haya, hakuna ligi ambayo inamzidi Kongo kupiga waamuzi. Waamuzi ni wanapigwa kinoma. Alafu mechi zinavunjika sana. Yaani timu pinzani tu hajaja. Haya, sometimes zinavunjika mechi, waamuzi wanapigwa. Yaani waamuzi line huko na nini anapigwa. Anapigwa kitu kizito embe kwa hivyo. That's why hata mechi ya Lupopo na Mazembe waliweza kucheza Kalemie huko ni atu Tanganyika huko. Uwanja Joseph Kabila. Walienda kuchezea kule kwa sababu Lubumbashi ilikuwa inaonekana haiwezekani kucheza ile mechi. Muona bwana, na walifika kule ile mechi ya kucheza. Yaani Lupopo na Mazembe, yaani just imagine Simba na Yanga wanaambiwa hapa Dar es Salaam mwezi kucheza kwa sababu kuna vurugu, ndio mkachezee Mwanza. Alafu wanaenda Mwanza wanaambiwa msicheze hiyo mechi kwa sababu usalama Mwanza hakuna. Yaani usalama wa kinchi. Hakuna usalama, kwa hiyo inabidi msicheze mechi. Mechi ikaahirishwa tena, timu zimerudi Dar es Salaam. Ndio ilivyotokea kwenye mazingira ya kule. Naomba Mamadu Samake wa Azam, vipi? Details. Mamadu Samake, one of the best holding midfielders or defensive midfielders. Mamadu Samake alikuwa kwenye kikosi cha Mali under 2017 ilifanyika kule Gabon. Yes, news ilikuwa anapiga story na soap. Tumeongea sana. Yes, wakati niko Samu ya hivi kinesi naangalia ndo cup. Tulikuwa tunaongea, nikamtumia picha ya Samake. Nikamwambia Sopu, unamjua huyo? Nilimtumia picha ya Samake, na Samake yupo na kiungo mmoja hivi wa Serengeti, jina hata simkumbuki yule. Nikamwambia unamjua huyo kiungo? Akasema, huyu simjui. Nikamwambia ndo Mamadu Samake uko naye hapo camp. Ah, eh. Na huyo kumbe kambia, na huyo, hiyo ilikuwa mechi yenu Tanzania under 17 dhidi ya Mali under 17. Captain wa Mali Mohamed Camara, ambaye baadaye alienda Red Bull Salzburg, baadaye akatoka pale akaenda Monaco, kwa sasa hivi yuko Monaco anacheza. Mohamed Camara anacheza double pivot pamoja na huyo Mamadu Samake. Sema sasa sijui kama wanamkumbuka, kama wanamkumbuka wakina Jobu, kama tamkumbuka kina Dickson Job, kina Kibabage, wakati ule yule Asad, yule dogo mmoja Mzanzibari, yule fundi wa mpira Kevin Nation, na kina Ali Nganzi, mwana kina Yohana Mkomola, Ramadhan Kabwili, hivyo kina Nixon Kibabage, Kibwana Shomari, hao ndio ilikuwa Serengeti ile. Sijui kama naelewa au vipi, kama najuana au wajuani. Sometimes inatokea wachezaji mpira, mtu anakuwa anacheza football lakini yeye hapendi mpira. Yaani hapendi kuangalia ni kwamba kama yeye hachezi basi ana muda kukaa sio angalie mpira hivi. Wapo wachezaji ni wengi sana. Yaani sio shabiki wa mpira wa miguu lakini anaucheza na anauweza, ila sio shabiki wa football. Wapo wengi hao wachezaji. Mechi inaendelea hapo, wanacheza sio Arsenal na nani, anacheza sio Chelsea na nani, sio Manchester na nani, haangalii. Yuko busy anafanya mambo mengine. Kaizer Chiefs pale kuna mtu kauliza hapo. Kaizer Chiefs mchezaji wao wa kumchunga sana Mduduzi Shabalala. Yeah. Idrisa Bandari. Huyu ndo general manager wa Namungo. Yeye Namungo ndo general manager. Idrisa Bandari ananiambia mimi ni shabiki wa mpira alafu siupigi. Taarifa zangu huyo anazo. Wakati nasoma Mtwara tulienda kucheza mechi ya kirafiki kati ya timu yangu ya shule dhidi ya timu ya hawa Ndanda, lakini ilikuwa sio Ndanda ile senior, Ndanda under 20. Huyu akiwa manager wa Ndanda under 20. Hiyo Ndanda under 20 ina Rifati Hamisi, yule Rifati Msuya, ina John Tiba. Umeona walikutana na sisi. Hiyo mechi tuliopiga chuma tatu kwa moja hao. Chuma tatu kwa moja. Goli mbili liweka mimi. Huyu shahidi ambaye ni manager ambaye sasa hivi anantia maneno, anambia mimi siwezi kuubonda. Siwezi kuubonda.
njoo uwanja wa KMC leo, njoo uwanja wa KMC baada leo, baadaye njoo uwanja wa KMC. Asema uko Arusha Karatu usikuje. Jean Charles Ahoua ni kiungo wa Simba. Ni kiungo wa Simba ambaye ametokea kwenye winger. Jean Charles Ahoua wakati yuko Sevespor inatokea San Pedro. Wakati yuko Sevespor alikuwa anacheza winger namba 7 namba 11. Alivyoenda Stella ndo akao convert, wakamtoa kwenye winger, wakamchezesha kama namba 10. Hapo kwenye hiyo position akafanya vizuri sana. Ndio huyo akawa MVP. Yes, ndo Simba wamebeba wameleta hapa. Afu unajua Ivory Coast wanaga MVP ambaye ni bora. Ivory Coast ni miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yana talent nyingi sana. Talent nyingi mno. Kwa hiyo ukiona mchezaji anacheza ligi ya Ivory Coast, ligi ambayo ina namba kubwa ya talent, na anafanikiwa kuwa MVP, huyo sio mchezaji mdogo, mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. MVP pale, yani MVP wa Ivory Coast anakuwa mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Huyo Shabalala unafananisha na mchezaji gani wa Yanga? Nduduzi Shabalala ni attacking midfielder. Yes, ana staili yake kucheza kwa tofauti. Anajua sana mpira. Kwa tofauti. Kama hujui kuhusu mpanzi tuambie ili tusendee kukuuliza. Nashangaa unajibu unauliza afu sijibu afu leo naendelea kuuliza. Mimi sijui kuhusu mpanzo. Sijui. Anyways,